Waheshimiwa wanahabari, leo hii tarehe 12 Novemba 2019 Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limekutana katika kikao cha dharura kujadili kwa kina mchakato wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika tarehe 24 Novemba 2019 na kubaini mambo yafuatayo. Mosi, zoezi la uandikishaji wapiga kura karibu maeneo yote ya nchi limegubikwa na hila na ubabaishaji mkubwa ambao umesababisha wananchi wengi kutojitokeza, wengine kuondolewa katika orodha baada ya kujiandikisha, na wengine kuharibiwa taarifa na kisha kuambiwa kuwa wao sio wahusika wa majina yao. Zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi katika uchaguzi huu limekuwa na ubabaishaji mkubwa na kupelekea kutenguliwa kwa wagombea karibu wote waliofanikiwa kujaza fomu na wengine kushindwa kupata fomu za uteuzi baada ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzikimbia ofisi zao. TAMISEMI kama chombo chenye dhamana ya kusimamia uchaguzi huu kupitia waziri wake wametoa kauli tata na ubabaishaji zenye nia ya kuminya demokrasia na kuvikandamiza vyama vya siasa vya upinzani na kuwanyima wananchi haki zao za msingi za kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi katika ngazi hizo ya awali katika muundo wa serikali yetu. Mchakato wote mpaka ulipofika sasa umeweka wazi nia ovu ya CCM na serikali yake dhidi ya ujenzi wa demokrasia na utoaji wa haki kwa wananchi. Wakati mpya, umuhimu wa kuwa na tume ya uchaguzi itakayotenda haki, umuhimu wa kujenga demokrasia. Mchukue na polepole unamsikia hivi sasa. Maana hizi njaa wakati mwingine zinakwenda kichwani, unapoiganga njaa kupita kiasi hata ule utu wako heshima yako unaiweka kando. Serikali yenyewe imezuia vyama visifanye mikutano ya hadhara, visiende vijijini, visifanye mikutano. Na sisi miaka minne imepita, na sisi kwa kwamba tunahitaji demokrasia yetu pamoja na mazingira magumu kabisa, kwamba tufanye siasa, unafanya siasa kwa mikutano ya ndani, huwezi ukawahutubia wananchi. Pamoja tunashiriki, tunajitokeza kushiriki, na rais mwenyewe amesema, jamani wananchi, jitokezeni kujiandikisha kwenye uchaguzi huu. Wakaongeza na siku za kujiandikisha. Kumbe yote ni mdanganya toto. Watu wamejitokeza kujiandikisha, watu waliojiandikisha wachache, watu wamejitokeza kugombea nafasi hawapewi fomu. Sisi karibu nusu, zaidi ya nusu ya wagombea wetu, wengi hawakupewa fomu kama ilivyotokea Liwale. Alafu TAMISEMI tena wanatoa takwimu, waliokuja kuchukua fomu chama cha CUF ni 4%. Yaani unawanyima fomu, uwapi fomu wagombea wa CUF, unawanyima fomu, alafu unajitapa kwamba waliochukua fomu ni wengi, ni CCM. Yaani unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe kwamba waliojitokeza ni CCM, wakati kwa makusudi wagombea wa vyama vya upinzani wananyimwa fomu. Kimsingi, wagombea wetu wameondolewa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani zaidi ya 90% ya wagombea wameondolewa. Sasa katika hali hii, Baraza Kuu limefanya mapendekezo yafuatayo. Kwa kuwa TAMISEMI na serikali kwa ujumla imeonyesha nia ovu dhidi ya vyama vya siasa vya upinzani na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa imedhihirika wazi kuwa CCM haitaki uchaguzi ufanyike na kutaka kuwanyima wananchi haki zao
za kuchagua na kuchaguliwa kwa kuwapitisha na kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa wamepita bila kupinga. Na kwa kuwa serikali ya CCM imepuuza mapendekezo matatu ya CUF, chama cha wananchi, yaliyotolewa na mwenyekiti wa taifa. Na kwa kuwa uchaguzi unapaswa kuwa uhuru na wa haki, na haki haipaswi kutendeka tu, bali inapaswa kuonekana ikitendeka katika mchakato mzima wa uchaguzi mwanzo mpaka mwisho wake. Hivyo kwa vile serikali ya CCM na mamlaka zake za usimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa wameshindwa kuonesha chembe ya ishara ya haki kutendeka katika mchakato wa uchaguzi huu, kutaraji haki kutendeka siku ya mwisho katika sanduku la kura ni sawa na kutafuta ni sawa na kutafuta mambo ya ajabu yasiweze yatokee siku ya kupiga kura. Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya 90%, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea. Hivyo kwa vile serikali ya CCM imeshakiondoa chama chetu katika uchaguzi huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imetoa maamuzi kuwa chama hakitashiriki katika uchaguzi huo, na kwamba tunatoa wito kwa wale wagombea wachache walioteuliwa waandike barua za kujiondoa. Kamisheni isitumie nembo za CUF katika karatasi za uchaguzi. CUF haishiriki katika uchaguzi, tumeondolewa. Sasa hatuwezi kuhalalisha uchaguzi ambao hatuna wagombea. CUF, chama cha wananchi, kinawataka wanachama wake wote nchi nzima kutoshiriki kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote ile, kwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamewaondosha wagombea wetu au kuwanyima fomu au kuwateua au hata kurejesha fomu. Na CUF hatutambui uchaguzi huu, na viongozi watakaotangazwa sio viongozi halali, hawajachaguliwa na wananchi, bali ilikuwa ni mkakati wa CCM wa kuiminya demokrasia. Jukumu kubwa la chama hivi sasa ni kukijenga chama chetu, ni kwenda kueleza sababu za kujiondoa na kutahadharisha mambo yanayoweza kutokea. Tukijenge chama, ndugu zangu, pamoja na kuminywa demokrasia, kunyimwa fursa ya kugombea kwenye uchaguzi huu, bado tuna jukumu la kukijenga chama, kwa sababu unapokijenga chama kinapokuwa imara, kinapokuwa ngangari kinoma, unapochukua maamuzi magumu zaidi, ndio maamuzi hayo yanavyoweza kutekelezeka. Kwa hiyo jukumu letu la hivi sasa, kuna watu wana miemko, lazima utazame hali halisi, tusifanye maamuzi kimihemko. Tunahitaji uamuzi uliopo mbele yetu ni uamuzi wa ujenzi wa chama. Viongozi wote tutakuwa na programu nchi nzima katika haya mazingira magumu, kwenda kueleza hali halisi ya nchi yetu, ukosefu wa tume huru ya uchaguzi, ukosefu wa katiba yenye misingi ya demokrasia, na namna uongozi uliopo madarakani unavyoiminya demokrasia, unavyoibaka demokrasia, na hawana nia njema na nchi yetu. Na lazima tujipange uongozi huu. Uongozi huu hauna nia njema na Watanzania, na hauwezi, kama
unaibaka demokrasia, unapitisha watu bila kupingwa, watu ambao hawajachaguliwa. Huu ni ufisadi wa juu kupita ufisadi wote. Na hauwezi, na simungi maneno hapa, huwezi ukapambana na rushwa na ufisadi kama unafanya ufisadi ndani ya uchaguzi. Na huu ni ufisadi wa wazi. Hili ni changa la jicho kusema kwamba tunapambana na rushwa. Na ndio maana nyumba walizogawana watu wa CCM, waligawana nyumba za serikali. Hatujasikia zile nyumba za serikali zimerejeshwa serikalini. Waligawana nyumba za serikali kinyume cha sheria. Na mkumbuka VC wangu marehemu sasa, mzee Ibrahim Kadumu, alilizungumza sana. Na alisema kwamba ataona kwamba kweli serikali inapambana na rushwa, ikiwa ile rushwa ya kugawana mali ya umma mnagawana nyumba za serikali, kama mtaishughulikia hilo. Mpaka leo wako kimya tu, wanakaa kwenye nyumba hizo, wengine wanaziuza. Kwa hiyo ndugu zangu, kuibaka demokrasia maana yake ni kwamba huwezi ukapambana na rushwa. Na Watanzania walielewe hili. Na ndugu zangu, hali ya vijijini, nimezunguka vijijini, wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Wakulima wa korosho walikuwa ni watu wanajiamini, wamepewa umaskini. Unaambiwa ukiwa na kilo 1500 kaoneshe ni korosho. Ndugu zangu, sasa itafika mheshimiwa makamu mwenyekiti kwamba unalima mpunga, una magunia 20, kaoneshe majaruba yako ya mpunga. Wakulima wa pamba, nilikuwa Maswa, wameuza pamba Februari, Juni, mpaka leo wengine hawajalipwa. Wanataka kwenda kuishughulikia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakubwa wanapanga mkakati kwamba wamepita bila kupingwa. Watu wako hoi. Lakini tunaingia kwenye uchaguzi, wanapitisha watu bila kupingwa. Kwa hiyo uchaguzi huu, chama cha CUF hakiwezi kushiriki. Tumeshaondolewa, hatuna wagombea. Na uchaguzi huu sio halali. Watakaotangazwa kuwa viongozi sio viongozi halali. Na huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama chetu katika mazingira haya magumu. Hakuna kukata tamaa. Hii ni nchi yetu sote. Tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Lazima tuengangari kinoma. Tujenge chama chetu kuelekea 2020. Haki.